Wakazi katika eneo la Basuba, kaunti ya Lamu, wanahofia baa la njaa kutokana na uvamizi wa nzige. Wakazi hao ambao wamepitia mengi ikiwemo mashambulizi ya shifta, Al-Shabaab na janga la corona, sasa wanahofia kuangamia kwa njaa iwapo nzige hao hawatadhibitiwa. Rahma Rashid anaarifu. Mkondo wa bahari wa Ndununi, hapa safari ya kuelekea ndani ya msitu wa Boni wadi ya Basuba ambapo nzige wanaendelea kuharibu mimea mashambani, safari ya kufika maeneo ya Boni na changamoto nyingi, ni safari ya kutumia pikipiki kupitia ndani ya msitu wa Boni, msitu ambapo operesheni dhidi ya magaidi wa Al-Shabaab inaendelezwa. Hatimaye tunawasili katika kijiji cha Kiangu ambacho ni kijiji cha kwanza katika wadi ya Basuba. Nzige wanaonekana kufanya karamu shambani. Hii ni moja katika jangwa ambapo kwamba inaweza sababisha janga la njaa. Njaa yenyewe imetukumba, mashamba hatuwezi lima vile tunataka, uwezi kwenda ukalima mbali kwa sababu ya mambo ya terrorism, hofu ya corona pia iliingia kati. Tunampata mzee Athman akiwa shambani kwake. Nzige wasiohesabika wamevamia shamba lake. Makulima ya kunde yamedidimia kabisa, wamekula kunde wamemaliza. Wamekula miungu wamemaliza. Kwa hivyo saa hii wanatapia ufuta. Mzee David Ndinga analazimika kutumia mbinu ya kukusanya nyasi na kuwasha moto ili kuwafurusha nzige hao na kunusuru mikorosho yake iliyosalia. Aidha wametoa wito kwa waziri wa kilimo nchini kuharakisha kukabiliana na nzige hao ili kunusuru mazao yao. Balanja likiwakodolea macho. Wakazi eneo hili wanalazimika kukesha usiku na mchana ili kuadhibiti nzige hawa wanaoendelea kuharibu mashamba yao. Nikiripotia Runinga Citizen kutoka eneo la Kiangwe, Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.